namba za mbele anawapa watu wake anawajua. Anajua kudai yule wewe. Kama wao bali wote ninasikia maseneta kwa upande wetu. Yaani leo You see, Mnamdai? Mnamdai ndio. Majirani madai yake. Huyu kijumbe kazi yake la zetu kuzila tu. Jala hela mtu usimkumbuke. Umekuwa shingapi mwandai? Shingapi? Ana deni 5000 mjumbe. Nyinyi majirani hampasi kugombana. Pesa. Majirani. Mimi nachukua dhamana nitailipa. Lipa ila sawa. Mimi nitailipa 20. Ilipe ila. Mjumbe 20. Sawa, anasema jirani ndugu yako lakini jirani mbaya usimuonee. Haya. Jirani mbaya? Usimuonee haya. Jirani mbaya? Usimuonee haya. Ni mkono 20 yako. Shibeti. Piana ni mkono. Sawa. Imetimia. Hapo sawa. Shika na usirudie. Usirudie. Usirudie.